اقرأ ورتل القرآن اصبح بصوتك. وامي سي ديبارتمنتال Atale woyino alisaidi waya ketisere la me kasta hata akia i departement. Ah, wame te kubali. Mana simple tu, lukamba Faransa. Waya nae, anaye maisha hae. Habitara ungu wakati, wakama Gaulois. La France s'appelle autrefois la Gaule. Et les Français s'appellent des Gaulois. Oui, zo France, la kosmalikoli. Faransa nti ya enchi. Ya enchi na historia hae. Wana yao, wasirenshi ya atu unu. Welewa? Wa adhabu ya Islamu sura leo pulkwa sura renge likima Islamu nasi bunge sharia ya mwanada mwifanya saba marshepa au Islamu sefe nisipara mba kaisi kaisi ya naizo sila wa kompleti ikira kukhaya waratili القرآن isbah bisautika.